Advantage leo nakufundisha jinsi ya kuweka baa, kubadilisha baa yako kuwa katika rangi yote ambayo unaitaka. Kwa mfano kama baa yangu hapo juu unavyoiona ipo katika rangi ya pinki, na unaweza kuiweka rangi yote ambayo unataka wewe, au kaweka kitu chochote ambacho unataka wewe, rangi nini, picha. Sasa leo nakufundisha jinsi ya kubadilisha baa yako kuwa na picha. Kama unavyoona chini kabisa na kiama cha setting kuna picha yangu, pia juu kuna jina langu. Leo sasa nitakupa hiyo mbinu kali kabisa mwaka 2019. Kuendelea kufunga mwaka, basi usisahau subscribe hapo chini kwenye channel yangu, ku like na comment, ili tuende sawa kabisa. Utaingia Play Store, uta install application inaitwa Power Shield Notification Panel Charge kwenye simu yako, then uta open ndio tukaone jinsi gani inavyofanya kazi. Ukishafungua application yako kama hivi unavyoona, uta click hapa turn on. Lenda huyu hapa notification turn on, itakuweka moja kwa moja katika hiyo application zako. Kwa utafuta hiyo power shield mode uta turn on kama hivyo, then uta allow. Leo nitarudi nyuma tena, utakuja hapa kwenye accessibility, uta found accessibility power shield mode, utaitafuta mpaka uione hii hapa juu power shield ipo on, then uta turn on nayo. Utaitani oni, utarudi nyuma sasa. Kote ushatani oni, utakuja sehemu ya kala, nataka power shield mode yako ibadilike rangi gani. Nategemea sana nataka iwe rangi gani. Kwa mfano mimi nataka niweke rangi ya hiyo hapo ya kijani. Kwa hiyo ukisha power shield mode yako utaona ina rangi kama hiyo ambayo umeiweka kama hivi. Ila ni njia rahisi sana mwaka 2019. So subscribe hapo chini, ku like na comment. Asante.